Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Tumefanya ziara katika miundombinu ya usafirishaji jijini Dar es Salaam, na ni nia ya serikali kuhakikisha kwamba usafiri wa Dar es Salaam unakuwa bora, unakuwa wa haraka, lakini unakuwa wa raha kwa wananchi wa Dar es Salaam. Na hiyo ndio mkakati wa serikali ambao wamefanya. Tayari kampuni zimeshaleta mabasi. Moffat wameleta mabasi 200 yako hapa, lakini mabasi vile UDAT 100 tayari yapo nchini, na mabasi mengine ya kampuni nyingine Transda yako njiani kuja Dar es Salaam, hapa jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile tumewekeza katika mifumo ya tehama, kwamba mwananchi atakuwa anaweza kufika na kadi yake katika geti la kuingia katika kituo, au wakati wa kutoka anabandika kadi yake, na hivyo tayari anakuwa ameshalipia nauli ya kuingia katika basi. Uendeshaji wa usafiri katika miji mikubwa kama hii inawekewa utaratibu, binafsi ni pamoja na hata hawa ambao wanamiliki daladala. Kwa hiyo watapangia utaratibu mzuri tu wa namna ambavyo watashiriki katika kuhakikisha kwamba usafiri wa Dar es Salaam unakuwa mzuri. Tunajua serikali inafahamu kwamba hata kwa kuwa na daladala tayari tumeshatengeneza ajira. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni namna ambavyo daladala zitapangwa vizuri ili na zenyewe ziweze kushiriki katika kutoa huduma jijini Dar es Salaam. Barabara zinajengwa na taasisi ambayo ndio ina mamlaka hayo ya kujenga, ambayo ni TANROADS. Wakishakamilisha wao ndio wanatukabidhi sisi, na sisi tunafunga miundombinu ile ya uchukuaji wa nauli na kwenda. Lakini kikubwa sana ambacho niseme soft pedaling kwanza kwa Gongo la Mboto ni phase ya pili ambayo ni depo. Depo kwa kweli ndio roho ya hii. Bila depo kwa kweli mabasi yatachukua muda mfupi, yatachakaa huduma, maana hatakiwi yatoke nje ya mfumo kwenda kutia labda gesi ama fuel, kusafishwa, kuwa inspected and so on. Kwa hiyo depo hasa ndio ambayo inachelewa, na yenyewe pia inajengwa pia na hao ambao wako instrumented kujengwa, ila lengo ni kuharakisha mapema iwezekanavyo, kwa sababu sote tunafahamu hawa wenzetu wa UDA RT ndio watakao kwenda kutoa huduma pia kule. Lakini kwa mabasi ambayo sote tumeyaona yale sasa, na huku kwenye ambapo UDA RT anafanya shughuli zake, kuna mwenye barabara yake anakuja. Kwa hiyo yani unaona huo msukumo, nikasema sitaji tarehe, lakini huyu huko anatakiwa kuja soon. Sasa ili aweze kufanya kazi yake, na maana huyu aliyekuwa inabidi amove, anakwenda wapi? Inabidi aende kule. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.